After kumzika maneno ndio ilianzia hapo, na watu after kuondoka hivi maneno yakaanzia hapo. Walifanya nini? Wakaanza kuniambia wewe ndio uliua mtoto wetu. Wewe ndio ulipanga jama kijana wetu akauawa, akachomwa. Mama mkwe alikuja akanitolea manguo. Mama mkwe alikuja akatoa hizo nguo za juu, akapiga tumbo. Akasema hii tumbo yenye ilibeba kijana yangu ndio umemtoa uhai, umekuja tukukaa hapa starehe. Hapa ukae starehe. Na kama utakaa hapa utafufua hiyo mwili ya mtoto wangu kurangi. Hakuna chakula huko. Juu huko Kisii na sijui watu. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimekaa hivi nikaanza kujiuliza mbona mtoto wangu anakosa school fees. Mtoto wangu alikuja akaniambia mama, unajua mimi natamani kujiua. Huyu David. Yes. Na unajua unapitia yote. Mamangu ajui. Sistangu ajui. Nani ajui. Nakaa hivi narudi kwa nyumba naanza kujiuliza kama mamangu angejua zile mashida napitia, maybe angenisaidia na mahali. Kama mamangu angejua ama sistangu angejua angekuja hata nioshe vyombo nimezaa. Unawezanga kuzungumza nao ukiwa huko Uganda? Sina namba yoyote yao. Sina hata namba yoyote. Nilikuja tu hivyo tu. Sina namba yoyote juu nikikutoka mamangu hakuwa na simu. Hakuna mtu yote alikuwa na simu. Mamangu ana simu, sistangu alikuwa na simu. Sasa sikuwa na namba yoyote. Sasa hata saa hizi niko hivi sijui kama walinizika. Labda pengine walisema Joyce alienda hivyo na akakufa. Na mimi sijui mamangu ako aje. Na kanga tu hivyo kwa giza. In a small village called Mathera in Karatina County lives Joyce, her husband and 3 children. Joyce has known pain and betrayal in its rawest form. But even as she walks through the murky waters, she still has hope that somehow and someday things will get better. Welcome to today's episode of My Story. This is Yvonne Kawira. So huku ndiko home? Huku ndio kwa nyumbani. Kunaitwa aje? Huku ni Mathera. Mathera in Karatina County. Mimi naitwa Joyce Cherono. Nimetoka Uganda. Lakini nimezaliwa Kenya. Mama ni Mganda na baba ni Mkenya. Sasa mamangu na babangu lakini waliachana, wakaenda. Mamangu alienda Uganda wakati nilikuwa mdogo, siwezi kumbuka ni kwa sababu gani waliachana ama walifanyana nini wakaachana. Tukaenda Uganda, tukakaa. Vile tuenda Uganda mimi sikuweza kwenda kupana masomo, kusoma yani. Nikaona maisha ni magumu sana Uganda. Na mamangu amefukuzwa na mama yake mzazi, amefukuzwa na mabrother zake. Juu aliambiwa ati amezaa watoto wa Kenya. Na akaambiwa arudishe watoto wa Kenya, arudi Uganda azae watoto wa Uganda. Sasa mimi hiyo yote nilikuwa nasikia. Sasa kila wakati nikisikia ilikuwa inaniuma sana. Na juu ilikuwa inaniuma juu ikifika usiku tunalala kwa dustbin. Tunalala kwa dustbin kila siku tunalala kwa dustbin, mvua inanyesha kama kwa dustbin. Wakati mmoja nikaamua juu mpaka baridi imetuingia. Nikaamua kusema, nikaambia sister yangu mwenye ananifuata twende kwa anko yangu. Tukalala huko kwa anko yangu usiku. Ilikuwa kitu saa 3 hivi ya usiku. Nikaenda kwa anko yangu, nikalala kwa anko yangu. Wakati tulala kwa anko yangu alinishika na nguvu. Akisema ati Wakenya wafai. Mbona mwezi rudi Kenya, mwache sister yangu azae watoto wa Kenya. Mbona msikufe? Kama alikuwa anatutusi hivyo. Lakini akanirep. Alirep mimi na sister yangu. Tukiwa wawili. Tulikuwa tumefungwa midomo. Najua yeye alikuwa na nguvu.
Ulijaribu kuambia mtu? Mimi sikuwahi. Sababu leo nimeamua kuongea. Kama ningeambia mama yangu angeniamini. Juu yale mashindano alikuwa anapitia, angeamini hizo mambo yote. Juu alikuwa na stress mpaka akakuwa wazimu. Akaanza kutembea uchi. Na akitembea uchi, mabrother zake wanaenda wanampiga. Kumwambia arudi Kenya. Mimi sikuwahi hata kufungua roho yangu hata siku nikamwambia mama yangu. Hata mpaka sasa hajaijua. Na siwezi panga kumwambia. Juu nikimwambia itamuaffect. Juu ako na maugonjwa zake. Kuna pressure nini hivyo. Anakunywa dawa za stress pia yeye. Ndio anaishinga akikunywa. Ule hapa ninaje kukuja Kenya. Ulikuja Kenya vipi? Okay. Vile nilipatana na mama mmoja alikuja akaanza kusema, unajua Kenya kuna pesa, unafanya kazi, unapata pesa. Na nilikuwa naona anakuja na mashopping mingi sana. Anakuja na mashopping. Sasa mimi nikasema, acha nikamuuzia kama kazi, nikamwambia mama, kwa sababu nateseka na nahangaikia huku na mamangu naona vile hali yake iko. Si nitafutia hata kazi huko. Akaniambia hata sasa hivi ukitaka iko. Mimi bila niambia hivyo, nilichukua hatua. Nikamwambia sawa basi tutaenda. Akaniambia ujitayarishe tu, fare usijali, nitakulipia. Akanilipia fare, tukatoka Uganda mpaka huku Nairobi, Ongatarongai. Nilipofika Ongatarongai, huyo mama tukakaa. Siku ya kwanza na ya pili alikuwa mzuri. Siku ya tatu alikuwa bado sio mtu mbaya, alikuwa bado tu mzuri kwa mimi. Alafu wiki moja ikaisha. Wiki moja vile lishe hivi anaanza kusema hakuna kazi. Fanya hivi. Tafuta bwana. Nikamwambia mimi sasa bwana nitatafuta wapi na mimi bado ni mdogo. Wakati nilikuwa na 17 years. Nikamwambia mimi nimekuja kutafutia mama yangu. Nimekuja kusaidia mama yangu, sijakuja kutafuta bwana. Akaniambia hapana. Huku utabidi umetafuta bwana. Na kama utafuti bwana, kwangu utoke. Na nyumbani ulikuwa umeambia wazazi kwamba umekuja Kenya kutafuta kazi? Uganda sikuambia mama yangu nakuja Kenya. Hata sasa hawajui. Lakini nilikuwa na isipokuwa mama alikuwa anajua na bibi yangu mwingine alikuwa anajua pia. Sasa hiyo usiku mama alinifukuza siku moja usiku. Ilikuwa kitu saa 6 usiku hivi. Ilikuwa kitu saa 5 saa 6 akanifukuza. Alinifukuza na kumbe huyo mwanaume mwenye nilikuwa nimetafutiwa hakutoa hapo around. Sasa ananiona nikitembea tu kwa njia usiku nikijikunja. Vile mwanaume aliniona aliniambia, sasa wewe usiponikubali mimi ujue kwa street watu wanarepiwanga. Unakubali kurepiwa ama utakubali kuishi na mimi? Sasa nikaanza kujiuliza maswali. Wakati nilikuwa kwa siku zangu za mwezi. Sasa hata nikiwa kwa siku yangu ya mwezi sasa wakati sina pale natumia nimeirarua mattress ya hiyo nyumba. Caution nimeweka. Sasa nilikuwa na hali mbaya sana. Nikamwambia sawa. Tuende basi. Nikaenda. Kwake kwa huyo mwanaume. Hiyo usiku nilifanya kama kawaida tendo la ndoa na nilikuwa na periods. Na sijuezi na nikusina nguvu. Sasa vile tulikanga na yeye, tukakaa na yeye maisha tu mbaya. Ananipiga kila siku, hataki niongee na mtu yote rafiki. Angenikuta kama tumekaa tu hivi na mtu yote mwanamke. Ananigonga tu. Anazaniwa kutoka jioni. Nipiga tu vita. Lakini tulikanga naye hivyo mpaka nikapata mtoto. Nilizaa. Nikapata mtoto vizuri sana, nilizaa vizuri kwa Kenyatta. Nilizaa na nikakaa Kenyatta mwezi moja na wiki 2 juu sikuwa na pesa za kunitoa huko Kenyatta. Nikakaa tu. Venye nilitoka Kenyatta tukakaa mtoto akafikisha miezi 9. Miezi 9 vile mtoto alifikisha, huyo mwanaume alianza kukua chizi. Alikuwa muguruki. Alikuwa ni azimu kabisa.
ananiambia yeye anaona nyoka kwa nyumba, anaona vitu fani akuwa wazimu kabisa. Akatoka akaenda anaenda anagonga magari za wenyewe, anagonga vioo za nyumba na mamawe anagonga. Akaenda usiku paka ilikuwa kitu usiku hivi, akaenda akagonga mahali pengine, wakamchika wakamchoma. Ndio alichomwa. Mimi sikuwa najua, nilitoa story asubuhi, nikaambiwa unajua Evans amepatikana mahali lakini hayuko vibaya, ako tu sawa, lakini wewe kuja ndio muone. Mimi nikaenda nikienda hivi, nikafika mahali nikaona nguvu yangu imeniishia kabisa, sina hata nguvu hata ya kutembea tena. Kufika hapo nikapata amelala hapo chini. Ni miguu tu zinaonekana, miguu peke yake. Sasa nilifika hapo, niona tu miguu ndo zilifanya nikajua huyu ni Evans amechomwa. Nikakaribia, polisi akaniambia karibia vizuri kabisa uangalie kama ni yeye. Uniambie kama ni yeye. Mimi nikakaribia nikasema yeye, huyu ni Evans, huyu ndio bwanangu. Amechomwa. Baadaye sasa mazishi ikafanywa, nikaambiwa tutaenda tumzike Kisii. Tutaenda kumzika Kisii. Huko ndo mazishi ilipangwa vizuri, nikabebwa mimi. Hata before nibebwe, hao watu wa Nairobi walikuwa kwanza wameenda kwanza na Kisii. Okay. Kwanza kuambia Joyce atakuja na kwa na mtoto. Na huyu mwanamke akikuja msimfanyie chochote. Mwachane naye akuja akae atulie juu bwanake amekufa na kwa na mtoto. Na akanijengea kanyumba. Huko Kisii. Watu tu wa Nairobi walijitokelezea wakanijengea, wakachanga tu pesa, wakanijengea nyumba huko Kisii. Wakaenda wakaongea na wazazi, wakasikia. Wazazi walisema hana shida, bwana akuja akae. Tulienda tukamzika. After kumzika, maneno ndio ilianzia hapo, na watu after kuondoka hivi maneno yakaanzia hapo. Walifanya nini? Wakaanza kuniambia wewe ndio uliua mtoto wetu. Wewe ndio ulipanga jama kijana wetu akauawa, akachomwa. Mama mkwe alikuja akanitolea manguo. Mama mkwe alikuja akatoa hizo nguo za juu, akapiga tumbo. Akasema hii tumbo yenye baba kijana yangu ndio umemtoa uhai, umekuja tukaa hapa starehe. Hapa ukae starehe. Na kama utakaa hapa, utafufua hiyo mwili ya mtoto wangu kurangi. Hakuna chakula huko. Juu huko Kisii tena sijui watu. Hata wakati mmoja nilikuwa nimeamka asubuhi juu nilikuwa nimekaa for 3 days. Kama sijakula, nilikuwa nimekula avocado. Nilikula avocado juu na avocado huko Kisii mingi zinaanguka chini. Ninaenda na unakota unakula mpaka nikaanza kuhara. Na mtoto tunaara. Nikaenda kwa shimo juu nilikuwa nimeambiwa nifufue na juu sijui mtu yote. Nilikuwa nimejaribu kwenda nikatoa mchanga nikilia. Kutoa mchanga, mama mwingine hapa anakuja akaniambia ni nini mbaya. Nikasema niko na njaa. Nimekula avocado mpaka hadi nimehara na zinanisubua tumbo. Akaniambia usijali, kuja nikupatie kauji ukunywe. Akanipea kaunga, hata akunipea uji tu, alinipea unga nikapika uji tukakunywa na mtoto wangu. Hiyo siku at least ikakuwa mzuri. Sasa nilikaa huko nikaona nafukuzwa kila siku. Vile nilifukuzwa mimi walisemekana mimi ndo nilimuua. Nilikuwa naumwa sana juu sijui mauaji. Nilioleka kwake nikiwa mdogo. Sijui kuua ni nini. Nikatokelezea. Nikapigia mama mwingine huko Nairobi simu, nikamwambia sasa huku ni kubaya. Nasemekana mimi ndo nilimuua. Akaniambia aje fanya hivi, wewe kuja Nairobi. Utakutafutia kazi ya nyumba kwanza. Kuja peke yako, acha mtoto. Sasa nilikuja nienda Nairobi, nikaacha mtoto Kisii, nikaenda nikatafuta kazi ya nyumba, nikawa nafanya kazi, na ikifanya kazi wananipigia simu ananiambia kujia chokora wako. Alinipigia simu. Huyu sasa ni mama Mathaimbo anakuambia. Sasa brother-in-law.
waliungana wote wakaniambia kujia chokora wako ule uliacha huku karibu kukufa kakujie. Nikasema sasa niko kwa kazi, wacha tu nifanyange hii pesa juu nilikuwa nalipa 4,000. Nafanya na natuma 3,000 na baki na 1K. Nafanya natuma. Sasa niliambiwa nikuje chokora, mimi nifanye aje? Na mtoto wangu ni damu yangu, siwezi nimkupa. Nilichukua, niliambia huyo utajiri anipatie pesa mimi nirudi nichukue mtoto. Nikaenda nikamchukua. Kumchukua kumbe walikuwa na brother in law alikuwa anataka kulala na mimi. Juu hata tayari ule mwingine alikuwa amelala na mimi. Ndiye mzee wangu alikufa kuzikwa. Alizikwa hivi after 1 week mwingine alikuwa ametumwa. Alisema wakisiwa na bibi huyo akikufa, brother yule akikufa mwingine anaweza chukua bibi. Sasa mimi nilikuwa nalala na brother in law. Sasa hiyo yote kupigiwa simu kwa sababu sikuwa nataka. Nikapigwa simu nikaambiwa nirudi nichukue chokora. Sasa si chokora nilikuwa naitiwa bwana. Sasa mwanaume amekufa, so uchukue na huyu ni ndugu yake. Nikamwambia itawezekana. Nilale na huyu. Tena nilale tena na huyu. Mabrother zote. Kwani mimi nakaaje, mimi niumbwa. Akaniambia sawa. Hapo juu nilikataa, nilitupua vitu zangu zote nje, nikatupua huyo David alichukua hivi karushwa nje hivyo. Sasa hiyo katumba kakuwa kakubwa, na unajua nilikuwa nimekaa tu kitu 2 months kakazi. Katumba kalikuwa kamejaa hivi kashoko. Tumbo ni mawe. Nilipili nimpeleka hosi. Apoe madawa ndio hiyo tumbo ikuwe sawa. Juu nilikuwa naambiwa ati kutoka uende Joyce, mtoto wako haja kuwa akikula. Amekuwa atanaamka saa 12 asubuhi anaenda hapo kwa dustbin. Akienda hapo kwa dustbin, anaenda hapo kwa dustbin anakula avocado zenye zimeoza. Ndivyo nilikuwa naambiwa na watu. Na mimi nikasema ni sawa tu. Nilichukua mtoto wangu nikarudi Nairobi. Nilirudi Nairobi, nikakaa kidogo. Nilikuwa nimekaa kama mama mwingine nilikuwa namwambia amchukue huyu mtoto ampeleke Children's Home. Nilikuwa namwambia mpeleke Children's Home kwa sababu mimi sina uwezo. Ampeleke tu Children's Home. Huyu mama akaniambia hapana, itawezekana, kana mtoto wako kwa sababu uko uhai na uko na mikono, unaweza fanya kazi. Nikasema sawa. Nikakaa kwa mama mwingine hapo hivyo. Mama mwingine akanihurumia, akanipatia 2,000. Nikaenda nikachukua kanyumba. Akanipea na kamates. Nikaanza kulalanga hapo hivyo. Naenda natafuta kazi nafanya, nakuja nakula na mtoto wangu. Tukikanga hivyo tu, tukikaa hivyo ndio nilipatana na huyu mnene. Akaniambia mimi niko tayari kukuoa. Nilikuwa kunini juu alikuwa ananipatia pia wakati nilikuwa namjua, alikuwa ananipatia anapata pesa kidogo, tunasaidiana, ananisaidia. Mlikutana Nairobi tu. Sasa hapo akanioa, tukakaa, tukapata mtoto. Nikapata huyu mtoto wangu first born, nikaenda nikafanywa CS. Na yeye kazi yake ilikuwa ya mjengo. Ya mjengo, na unajua unapata leo kesho upati. Hivyo. Sasa nikaenda nikapata mtoto huyu first born, huyu second na CS. Hapo ndo nilikuwa nasema nilienda kazi nikiwa na 3 weeks. 3 weeks nikaenda kwa yeye, nikafua, nikaenda kibarua, nikalima ndio nipata chakula kwa sababu nilitoka tu hosi hivi, chakula nilionea hosi. Niliona tu nitoka tu hosi hivi, sikuwa na chakula. Nalala njaa, natetemeka na nanyonyesha, sina maziwa. Ikabidi niende nikafanya kibarua kwa sababu kikuja kwa nyumba chakula hakuna. Ukikuja kwa nyumba watoto wanakuangalia hivi juu, wanauliza baba, kwani chakula? Mbona sisi kila siku tunakosa chakula?
mbona baba mimi nalala njaa? Anauliza kumuuliza hizo maswali. Mlihamia kutoka Nairobi, mlikuja huku lini? Wakati tulitoka Nairobi 2018, tulitoka Nairobi kwa sababu tulikuwa tunashindwa kulipa nyumba. Nyumba ya Nairobi ilikuwa 1700. Naye mzee wangu akaniambia kwa sababu nyumba huku ni bei kali na chakula kupatikana ni ngumu na kazi za mjango hazipatikani, sasa tuenda ushago. Tukakuja huku 2018. Tulikuja huku 2018, nilifikia maisha itakuwa rahisi juu nyumba at least nyumba yangu ni 300 kila mwezi. Sasa nikasema maisha itakuwa rahisi sasa. Sasa nilikuwa nakuja nikifurahia. Nyumba ni 300, chakula itakuwa inapatikana tu juu ni ushago. Ukuja huku ni kama tena nikuja tena kwa shimo lingine. Kwa shimo kwa sababu nilikuwa nakaa na vile sasa sikuweza kukaa nikapona sana juu najua mimi nikatazwa kudungwa shindano hizi za family kwa sababu ya nini ya naumanga na kichwa sana. Kichwa yangu ikianza kume na niumianga hapa hivi. Nyuma huko ndani. Alafu nikienda kudungwa na ambao niko na BP yangu imepanda juu ya stress. Sasa nikaambiwa sitadungwa. Sasa nikakaa hivyo nikapata mimba. Kabla ile kidonda ile ijapona. Sasa huyo mtoto wa mwisho. Okay. Sasa nilipata mimba, nikaenda nikafanywa bado CS. Daktari akaniambia ile kidonda bado ikupona. Unaona? Nilifanywa CS, nikatoka OC. Nikuja kukaa OC nilikaa 4 days. Nikuja nikakaa hapa hivi. Ikiwa na ilimaliza kama wiki 2 hivi. Juu chakula sina. Nikaenda nikatafuta kibarua 2 weeks. Nilibeba mtoto kama kitovu yake japona. Tukaenda kibarua kwa mama mwingine pale juu. Nikaweka mtoto nikafanya kibarua. Ikafika masaa kutoka nikatokea. Hiyo siku nilitokea uzi ilikatika. Hiyo uzi ilikatika mpaka hadi saizi jaipona. Niliambiwa na daktari kama nataka nipone vizuri na nipone kabisa, niachane na kazi hizi za kulima, hizi kazi za kutoa kazi ngumu. Kama nataka nipone kabisa. Lakini sasa nitapona aje? Juu nataka kukula. Huyo ni mzee. Kazi za mama unajua ni kazi za mama at least napatikananga. Lakini ya baba huku tunajua huku hakuna mjengo. Huku ni kwenda kulima, kupalilia. Nakwambia mimi yale maisha nimepitia. Na unajua unapitia yote. Mamangu ajui. Sistangu ajui. Nani ajui. Nakaa hivi narudi kwa nyumba naanza kujiuliza kama mamangu angejua zile mashida napitia, maybe angenisaidia na mahali. Kama mamangu angejua ama sistangu angejua angekuja hata nioshe vyombo nimezaa. Unawezanga kuzungumza nao ukiwa huko Uganda? Sina namba yoyote yao. Sina hata namba yoyote. Nilikuja tu hivyo tu. Sina namba yoyote juu nikikutoka mamangu hakuwa na simu. Hakuna mtu yote alikuwa na simu. Mamangu ana simu, sistangu alikuwa na simu. Sasa sikuwa na namba yoyote. Sasa hata saizi niko hivi sijui kama walinizika. Labda pengine walisema Joyce alienda hivyo na akakufa. Na mimi sijui mamangu ako aje. Nakanga tu hivyo kwa giza. Unaweza jua kwenye wanaishi saizi? Saizi naweza jua kwa sababu kuna majina zenye nagumbukanga. Mahali panaitwa Nzema. Ukifika hivi Yaga, alafu naenda Malize, inaitwa Nzema. Na unaweza kumbuka maybe wa majirani na majina ya watu wa ukoo? Siwezi kumbuka sana hiyo majina, lakini kuna mahali kuna mama kama mama nini. Kuna mwingine anaitwa Kipsili. Yaani siwezi kumbuka vizuri. Na jina la mamako? Mamangu anaitwa Nabukonde. Nabukonde Julian. Na anatoka hapo? Anatoka tu hapo Nzema. Sasa hata kama naweza pata pesa naweza furahia sana niende tu nimuone tu hivi. Kwa sababu nakanga nalia kila siku. Nikiamka asubuhi kichwa inaniuma kabisa. Alafu nasikia huku ndani kuna kitu kinaniita. Sijui kwa nini. Nakanga hivyo nasikianga tu uchungu ndani yangu.
Juu saa zingine umeenda umekopa kama wakati mwingine wakati nilikuwa karibu kulala njaa na nimenyonyesha na sina maziwa. Unajua wakati mwingine sikuwa na maziwa. Nilikuwa nachika matiti na ichapa nauliza mbona maziwa itoki. Naichapa kabisa na ipiga matiti hizi nauliza mbona maziwa huwa hautoki. Nikizaa mtoto wa kwanza shida zile chakula hakuna. Wa pili chakula hakuna, wa tatu chakula hakuna. Kama hivi nilimzaa sikuwa na chakula. Kuna wakati nimekaa sijui ilikuwa 4 days. Mtoto wangu alienda kwa mama mwingine hapa, aenda akaomba chakula. Huyo mama alimwambia, wewe na mama yako ni mashida tu. Wewe nyinyi hakunanga wakati mnakuanga na furaha huku kwenye mashida tu. Mbona mnakanga mashida hivi? Na usirudi kwa mlango wangu tena. Ndio akatoto kadogo zaidi. Kaenjo ndio kaliambiwa hivyo. Hata ukienda kuomba chumvi, mama anapopea maneno hivi mpaka hadi unaanza kujiuliza, afadhali nyinyi mlikuwa na mama zenyu hapa karibu. Na sina wa kulilia. Juu nikipata kama ni shida najifunjanga kwa hiyo nyumba yangu. Mtoto school fees. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimekaa hivi nikaanza kujiuliza mbona mtoto wangu anakosa school fees. Mtoto wangu alikuja akaniambia, mama, unajua mimi natamani kujiua. Huyu David. Aliniambia, alikuja aliniita, mama, natamani sana kujiua mimi. Wewe mama, sio school fees unilipie. Saa zingine kuna wakati mwingine nimelala njaa nikaenda kwa shule nimelala njaa na nikashinda chakula bila chakula kwa shule. Mama, mimi natamani sana kukufa. Na nikaitwa na mama mwingine alikuwa ngapa kwa barabara akaniambia, mimi kulingana vile ni maana huyo David wako ako na msongo wa mawazo. Anasema anatamani gari mgonge hapa. Mimi sasa kutoka wakati huo mimi nakanga hivi. Hata mimi aliniambia mara 3. Wakati mwingine nilimwambia hata mimi natamani sasa kujua, acha wewe unatamani kujua. Mara kwanza nilikwambia acha kufikiria mambo ya kujua. Acha kufikiria tunakaa kwani ni nini? Acha kufikiria tujafanya mtihani. Kwani mtihani ni nini? Na kwa Mungu tayari mtihani yako ushapita. Akaniambia, mama, mimi nitajua. Mimi tu natamani nikufe, niondoke hizo mashida zote. Juu mimi nateseka, naenda walimu wananionea, mwalimu ananitusa, ananiuliza mbona mimi kwani kama nilizaliwa nikuja ni wasubu wake kwa shule. Hivyo ndo mwalimu alimwambia. Hata ukimeta hapa sasa atakwambia hivyo. Na ni nini inakupea nguvu kuendelea kila siku? Mimi shida kinanipatianga nguvu ni vile nasemanga kuna wakati nitaona mama yangu sitaki, nilijaribu kujiua. Ni siku nyingine nilikunywa dawa panya kwa nyumba. Na sijui kwa nini sikukufa. Watoto walikuwa wapi? Ni huyu mtoto wangu mdogo nilikuwa naye alikuwa ameenda shule. Nilikuwa dawa panya. Nililala tu. Hapo ndio niliamuka ndio nikajua, kwani kuna Mungu? Sijakufa. Hata nilitoka nikaenda paka nikafika pale kwa barabara nikajishika hivi. Niko tu. Bado ni hizo mashida tu. Ulikuwa umesema awali kidogo kwamba ilifika mahali ukatamani kwamba pia ungepea watoto wako. Nini ilikuwa imekusukumia hapo tuambie? Kwa sababu mtoto wangu anakosa fees. Na bwanangu nikimuuliza, sasa tangu utalipa fees lini? Naambia hata Joyce hata unaona. Ile pesa napata kidogo, si unaona tunakula. Hata sasa ukija kwa kabati utapata chakula. Utapata. Akaniambia, wewe, si unaona mimi najaribu. Ile pesa unapata unakunulia dawa. Kama jana nilinywa dawa. Juu at least nipate usingizi na kunywa Priton mingi. Siku nyingine nilienda kwa nini? Nikanunua Priton ya 50 bob nikakunywa. Ndio usiku nilale. Juu siwezi lala. Juu sijui mtu wangu anafikiria nini. Juu hata saa hizi nikanga hivi focus mingi sana iko kwa huyu mtoto. Hata siwezi fikiria kuhusu wengine sana kwa sababu huyu ndiye anafikiria mambo mabaya.
na siwezi taka akufe aniache, ama mimi sitaki tena pia mimi kujua kabla mamangu hajaniona. Ndio nafikirianga sasa kama sasa hizi anadaiwa 1000 juu nilipata pesa kidogo nikapeana 1000, nilipeana 1500 ikabaki, sasa imebaki 5500. Sasa hiyo ni fee ya mtoto mmoja? Watoto wote wawili. Okay. Sasa jana alikuja akaniambia, mama usipolipiza pesa zote nitakuwa tena wao. Juu najua wafukuzwi. Wafukuzwangi. Hata mwalimu nilienda nikamwambia ili afukuzwe. Juu alikuwa amejaribu kwenda kwa damu kujua. Vile aliachiliwa hivi alikuwa ameenda kwa damu kujua, nikamwambia afadhali afukuzwe akuja akae hapa. Akikaa hapo najua at least nitampatia hope. Lakini sasa akiyako kwa all anafikiria zaidi. Kama wakati huo aliyekuwa kwa all hakuweka kwa all wakati huo. Kuna wakati aliyekuwa sasa kwa class 2 akatolewa class 2 akarudishwa class 1. Ndio wengine wafanye nini? Wafanye mtihani. Sasa akakuja akaniambia, mama, mimi nashindwanga na hii maisha. Kwani mtu anaishi kwa nini? Ndivyo aliniuliza. Nikamwambia usijali. Siku moja nikipona kabisa ndaweza kufanya kazi na nikulipia shule. Juu najua mzee wangu akienda akipata kama ya 250 na mimi nienda nikapata ya 250 na ikuja tuunganishe sitakuwa 500 nipeleke shule. Kama hata hiyo pesa nilipata hiyo 1500 nilipeana, nilifurahia kwa sababu sijaishika ngiri moja kwa mkono yangu. Hizo ni zile nilitumiwa. Mwenye alimpea sijui, simujui, lakini Mungu amkumbuke. Alinipatia nikapeana hiyo 1500. Sasa at least hayuko ana stress hivyo. Lakini nilimwambia nitapata pesa nitampea alipe shule. Ni nini ungetaka sana Wakenya wakusaidie nacho? Mimi nataka sana Wakenya wanisaidie huyu mtoto wangu asome. Nataka huyu mtoto wangu asome. Watoto wangu wawili wasome kwa sababu mimi sasa sijiwezi. Juu nikiwa sasa hata ninakaa hivi navuja damu kwa sababu ya sijui nilikuwa nimeenda kwa usini kaambiwa nafaa kupigwa picha hii side. Hii side ni unajua ni nini mbaya kwa mbavu huku ndani inanisumbua. Kila wakati inauma. Hata naumanga na shida hata kulala na kunywa dawa mingi. Capriton nakunyanga 50 bob ndio nilale nisikie uchungu hata alafu nisifikirie sana. Alafu huku hivi kuna mali uzi ilitokana alafu ikafura hivi. Sasa kuna mahali pamefura hapo. Sasa inaniumanga. Saa zingine hata siwezi kulala. Na shimanga usingizi hata usiku. Siwezi lala. Na saa zingine umelala njaa. Watoto wanakuangalia kama wazazi. Umsaidie, lakini utawasaidia aje? Juu huwezi enda kuiba. Nilienda nikakopa unga siku nyingine hapo. Mwenye nienda kumkopea unga hii kaduka hii. Niliambiwa wewe ukwenda kupanua mguu ukanizalia watoto. Mimi nilitoka huko cha kunisumbua. Nikaachanishwa hapo hivyo nilibaki kama nimelia tu. Nikiwa na katoto kadogo. Ndio kalikuwa kameenda kuomba ugali kwa wenyewe. Na sikuwa na pesa ya kununua unga. Mimi nataka Wakenya wanisaidie. Watoto wangu wasome. Watoto wangu wakisoma mimi rangu itakuwa sawa. Natamani kwenda nyumbani, natamani kuwa na mama yangu. Unajua mimi Disemba moja nilienda pale kwa barabara nikakula mchanga. Kuna hanga na mawe kwa barabara. Mawe. Hata huyo mtoto wangu anaweza kuambia. Na anaenda anakota mawe kwa barabara na tunakula. Tulikuwa tumekaa siku 3. Sikuwa chakula. Aenda pale kwa barabara akanikotea mawe. Akaniletea. Sasa maisha ilikuwanga hivyo tu. Lakini najua na hope wakati moja, siku moja Mungu atafungua mlango. Kweli. Najua Mungu siku moja tu. Mungu aja niacha kama nilipitia hizo shida zote hata nijabu kula maisha ya bwanangu.
maiti ningekula juu nilikuwa nimeambiwa nitoanishe nikule. Juu nilienda nikajaribu, nilipitia mashida mingi. Hiyo ni kurepoa na nko yako, yani kila mara ni kama unaona, hata unaona maneiba ni kama wakutaki juu umeomba wamashoka na wewe. Umeomba paka du akikuona hivi anakuambia sasa unaanza kuombaomba saa hii, na mtoto akifika high school utaomba aje? Hata nini hii ikifika siku ya nini, siku ya kama December hivi siwezi kula chakula. Ananiuliza sasa ukiombaomba saa hii December ikifika utaomba aje? Wakati mmoja mtu wangu alienda shule akafukuza, nikaambia mama mwingine, kai mtu wangu amefukuzwa shule. Kwani mtu amefukuzwa shule pesa ngapi? Nikamwambia watu wangu wote wanadaiwa 7,000 na sina. Akaniambia wewe sasa kama unaanza kulia watoto mashinda saa hizi na akifika high school utalia aje? Hivyo ndo aliniambia watu akifika high school utalia aje? Kama unaomba chumvi saa hizi watoto tukua kidogo, na akifika watoto wako akisoma afika high school ama university, hata nguo peke yake hauna. Ama nguo ikifika nini December, mimi sina nguo ya kuvaa. Hata wakati nimetoka hapa siku moja nimeenda Nairobi, nguo naenda kuangalia na kosa ya kuvaa. Sina. Lakini sasa utafanya aje na Mungu wako? Kama niko na uzima wa mwili, najua sasa hivi niko mgonjwa hivyo. Niko na uzima at least. Hata kama pana nyuma, at least unajua ukikaa na mimi hivi unajua mimi ni mgonjwa. Hauwezi jua. Unless nikwambie Mungu amefunikia. Mungu ananifunikia tu. Lakini wakati mmoja najua nitapigwa picha na nipone. Juu ni hapo ndani na huko. Wakati mmoja nitapigwa picha na nitapona. Na mimi na bwanako umesema anakusupport kwa kila jambo? Bwanangu ananga shida. Hata wakati nilikuwa mgonjwa, kuna wakati nilikuwa mgonjwa sana. Miezi 3 nilikuwa nimelala chini juu kidonda changu ifika mahali kaanza kubleed sana. Yeye alikuwa ananioshea damu. Ananioshea damu, ananipikia, ananioshea. Yaani yeye ana shida. Akijua tu niko na shida, yeye ana shida juu anajua ile napitia. Umesema mahitaji yako ni school fees ya watoto na pesa ya mahitaji ya hospitali na chakula. Okay. Nikipata mtu mwenye anaweza nilipia hiyo shule, analipia shule, anisimamia at least ashikilie huyu Devi, ashikilie huyu mtoto wangu, aache kufikiria vibaya. Juu anafikiria vibaya, anaona mbona mamangu. Juu hata umeona hii area niko, wakati nilienda kibarua kwa mama mwingine, wakati huo nilikuwa bado na hii shida tu ya kubeba viazi, na viazi na baba mingi. Nilikuwa na shida mpaka nikaona sitavumilia, acha nimwambie. Nikaambia mama huyo mtajiri, nikaambia acha nikwambie, mimi vile nasikia kama huko kwa tumbo, matumbo zinataka kutokana. Aliniambia sasa wewe nani amekwambia ukuje kama uko mgonjwa? Mimi sitaki maiti kwangu. Sitaki ukuje ukufia hapa kwangu, ndio aliniambia. Sitaki maiti, ndio aliniambia hiyo. Kila mtu anatoka hapa anaenda kazi. Mimi nabaki kwa nyumba. Hata kazi zingine zaitwa nanga hapa nje. Hapa. Fulani uko kazi. Wanaambia na wao uko kazi. Wanaenda asubuhi. Mimi nabaki kwa nyumba. Na kibaki kwa nyumba nauza gari. Yaani mimi hata naitwanga mvivu je ugonjwa wangu. Hata leo asubuhi ulikuwa na ulinipigia simu, wakati jana ulinipigia simu, nilikuwa nimelala tu. Na nikilala bwanangu anakujanga, yeye ndiye anaosha vyombo, ndiye anapika, yeye anaamka asubuhi anatayarisha watoto. Juu kuna wakati mwingine naamkanga iko wasi. Lakini nikitembea sina shida. Acha ninamilia space hivi. Nikinamilia hivi
inakaa ni kama kuna wembe huku ndani na nikatakata. Pole sana mama kwa ile ambayo umepitia. Na tunashukuru sana kwa kutuambia hadithi yako. Na tunaomba utapata msaada na maisha itabadilika after the episode. Thank you so much for staying with us. If you have a story that you want to share with us, kindly send an email to yvonne.kawera@tuko.co.ke. Until next time, stay safe and bye-bye.